wa roho. There is things are started in the spirit. Mambo inaanza katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu tunayoishi ni ulimwengu tunayoinaodhihirishwa mambo ya roho. Bwana Yesu ni asifiwe. Amen. Kuna watu ambao wanaumia because they decide themselves. Wakaamua wao wenyewe kutembea katika mwili. Na wasitambue neno la Bwana. Na wasitambue nafasi yao katika neno la Bwana. Na wasimame katika neno la Bwana. Sema wao wajua mimi ni pastor, ndio nilijua mama najua na pastor. Hawezi kuokoa. Hawezi kuokoa hiyo. By the way, watu wengi ambao watu wanakuwa hivyo ndio wao naumia sana. Maana amezoea hiyo neema. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen.